niko bunge la Likoni, niko Sapina Kingston Road. Maji hapa imekaa miaka nyingi sana, hii barabara hii ya maji, na hii maji mvua ikinyesha siku moja siku mbili inatatiza abiria, inatatiza wanatembea na mguu. Na hii maji kijaa hapa inaweza kumaliza hata miezi mitatu bila kutoka hapa. Na hii maji sasa, stagnant water inaleta magonjwa, inatatiza hata bodaboda ikivuka hapa. Na tuko na MCA tumechagua hapa, sati barabara ijulikane, wanaijua hii barabara, MCA anajua hii barabara, na tulipeleka MCA wetu na wabunge wetu kutufanyia si maendeleo katika Likoni. Lakini ukiona mvua ikinyesha siku moja, kila Likoni inakuwa stagnant water. Watoto wakienda shule, mtoto ameng'ara anaenda shule, ama mtu anaenda kazi tayari anachafuka. Wamama wengi wameanguka hapa, watoto wameanguka hapa, bodaboda wameanguka hapa, barabara ni mbovu. Na si ati nini, hii barabara wanapigia siasa, hii barabara wanaipigia siasa kwa sababu ni the main road ya kuingia wapi, kuingia kule feri kule chini Kingston, barabara Sabrina. Kwa hivyo sisi nauliza, kama kuna kulala, unapeleka MCA apeleke mlamishi kule nini, apeleke mlamishi katika kaunti yake, tunapeleka mbunge wetu ili angalie kaunti yake iko vipi. Sasa ona hapa, hii ni mwaka nenda mwaka rudi hapa hii Kingston, hii barabara Kingston. Sio maji ya leo eh? Watafute ujuzi ya hii maji itoke hapa kabisa, na watengeneze barabara hadi kule chini. Sati pesa, kuna pesa ziko eh? Pesa ziko, tumelalamika kila siku, kila kesho. Mama mwenye hii nyumba kwanza alilalamika sana, hii maji kwa hapa mpaka alitoboa barabara, ametoboa mlango mwingine kule nyuma, sababu hii maji inamwingilia mpaka kwa nyumba yake eh? Sasa sisi tunasema tunapeleka MCA, tunapeleka wabunge wetu, tunapeleka gavana wetu, ili barabara zikuwe mbovu hivi, na 2027 nakuja, mtafanya maendeleo gani? Na hizi ndio mapato ya maendeleo hapa Mombasa, Likoni ama Mombasa yetu, mvua ikinyesha haitoki mpaka miezi mitatu yaishe. Si ni madhara ya ugonjwa? Mimi kama hakuna kulala, tunasema raundi tutapeleka kiongozi ambaye anakarabati barabara zote, na si hapa peke yake, kuna sehemu zingine barabara hazikumalizwa, maji zimejaa, watu wanavua viatu ndio wapite. Sio fair. Kama wewe ni kiongozi, angalia constituency yako iko vipi. Asante.